ongeza hela, vipi, ongeza hela. Haitoshi, siwezi kufanya na... We, ongeza. Hapo sawa. Ah, nita kupake. Ah, we, kondom ya nini mimi? Kondom ya nini? Asa kondom ya nini? Ah, we, we, misitaki, sitaki yo kondom. Wala kata kondom? Ah, tufanyi hivi, mimi nataka ni kuhue. Uniuwe? Eh, kwa hini uniuwe? Ah, hii kondom ya nini? Asa kwa hini ututumia kondom? Ah, kondom ya nini bwana? Haina ladha bwana, mimi nataka ni kuhue. He, unaniwaje saa, hapana haiwezekani. Mambo ya zamani, hebu. Ah, kondom ya zamani, wakati kondom tunatumia. Hebu, achana mambo ya kondom. Kwa hini sasa utaki kondom? Acha ushamba bwana. Kwa hini, aswani utaki kondom? Kondom sasa ya nini? He? Nataka ni kuhue. Uniuwe saa bugani? Na, he? Kwa hini? Anipe basi hela yangu. Hela ndo shaingia. Anipe basi hela kama nipo. Siwezi kukupa hela. Hela ikishaenda kwa mganga inarudi. Wewe nipe. Wewe. Hapana, tunatumia kondom. Tutatumia kondom. Lazima tutumie kondom. Haiwezekani hivi. Njoo. Napiga kelele. Tutumie kondom. Tutumie kondom. Tutumie kondom. Shilingi 20 peke yake. Tu peke yake unapata. Karibu customer. Mbona mjambo? Airtel line free, Telkom line free. Weka credit kwenye line, pata free bundle.
Yeah.